Kundi la madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya Bungoma wameanzisha uchunguzi wa kimatibabu kwa mtoto mwenye umri wa miaka minne ambaye ameonekana kutoka damu ya hedhi. Familia yake imempeleka hospitalini mtoto huyo katika eneo bunge la Teso Kaskazini huko kaunti ya Busia. Mtoto huyo kwa sasa anasemekana kushindwa kwenda shuleni kutokana na mabadiliko ya kimaumbile. Mtoto huyo tayari amemea matiti, amewastaajabisha wengi, huku madaktari wakisema kwamba anahitaji matibabu maalum na ya dharura. I've examined, she actually has a mass on the ovary. This mass most likely is the one which is producing hormones and making her have menses. So what we are going to do is that we are going to go and do an ultrasound, confirm where this mass is coming from. We're going to do hormone tests and blood works, and most likely she needs surgery. Yeah, so from the results of what we are going to do is when we will plan when and where we are going to do the surgery.